Pamoja na kuwanasa watuhumiwa wa ujambazi wanaohusika na utekaji wa magari, katika operesheni hiyo vikosi vya polisi vimefanikiwa kuwakamata watuhumiwa wengine 70 wanaodaiwa kuhusika na matukio ya wizi na uvunjaji, ambapo uchunguzi wa awali umeonyesha wengi wa wahalifu hao wanatoka mikoa jirani kuja kufanya kazi kwenye makampuni ya ujenzi wa barabara mikoa ya Nyanda za Juu Kusini. Aidha, makamanda hao wamesema imekuwa jambo rahisi kuwanasa watuhumiwa hao kwa sababu baada ya kutekeleza matukio ya uhalifu walizulumiana fedha na kuanza kugombana. Kwa ni wageni ndio waliokuja kufanya uhalifu, na wote walikuja kutafuta kazi katika kambi ya Wachina, na baadhi yao kuna wenyeji ambao waliokuwa wamewahifadhi, na kulitokea hali ya kutoelewana baada ya vitu vilivyoibiwa kuvioka sehemu tofauti tofauti, na matokeo yake wengine walisafiri wakaenda Songea na wengine walisafiri wakaenda Mafinga. Hawa wahalifu waliokamatwa 17, wengi wao ni madereva waliokuja kufanya kazi za kuomba udereva kwenye makambi ya Wachina. Lakini cha ajabu ni kwamba kazi hizo zinapochelewa wanaamua kufanya kazi zingine. Njombe, Mbeya, Iringa inazo fursa mbalimbali za kiuchumi. Kilimo inaendeshwa kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo hivi vinavutia sana baadhi ya wahalifu wanakuja kipindi cha msimu, sasa hivi watu wanavuna mazao mbalimbali. Kwa hiyo tunashukuru sana pia wananchi kutokana na mwitikio wao wa kuona kwamba ipo haja sasa ya kushirikiana na jeshi la polisi ili uhalifu uweze kuisha katika maeneo yao. Kwa upande wake, kamanda wa polisi mkoa wa Iringa Alan Bukumbi ameweka bayana sababu ya kutengeneza mashirikiano ya kipolisi kwa mikoa mitano ya Nyanda za Juu Kusini ili kuboresha usalama kwa wananchi na taifa kwa ujumla, na kisha kutoa onyo kwa madereva na wageni ambao wanakuja ukanda huo kwa lengo la kutafuta maisha na kisha kujiingiza kwenye vitendo vya uhalifu. Tunajitahidi kutaka kutanua wigo zaidi, kila mmoja ajue imani ya mwenzake, kwa sababu uhalifu ambao unatokea katika maeneo yetu, kuna baadhi ya maeneo unafanana. Mfano, utaona kuna watu wamekamatwa mkoa wa Ruvuma, kuna waliokamatwa mkoa wa Njombe, kuna waliokamatwa Mbeya, wengine wamekamatwa mkoa wa Iringa. Kwa hiyo wote hawa wana umoja, watumio wana umoja. Kwa hiyo sisi pia kama wao na umoja, sindiketu na umoja ambao ni wakaribu zaidi kwa kisa kama tunakabiliana na uhalifu katika maeneo yetu. Kwa hawa madereva ni wale ambao wana tamaa zao. Kwanza wana taaluma, na wana taaluma ambayo ni sahihi kabisa, na wana leseni zao kwa mujibu wa disabu tumechunguza. Lakini wao sasa wanaamua kuchukua mbinu mbadala ambayo ni fupi. Shirikiano ya jeshi la polisi kwa mikoa ya Ruvuma, Njombe, Mbeya, Songwe na Iringa yameundwa baada ya kuibuka kwa wimbi la utekaji wa magari na uporaji wa kutumia silaha, ambapo katika kipindi cha mwezi mmoja matukio mawili ya utekaji wa magari yamefanyika katika wilaya ya Njombe kwenye vijiji vya Kidegembie na Luponde. Kutoka hapa mkoani Njombe, mimi ni Emmanuel Mkulu.